Nzega, one of the 6 districts of Tabora region, Tanzania. As most other places in Tanzania, majority of the population lives in rural areas. Most of the populations are smallholder farmers who owns less than 6 acres of farmland. Most of their lands are rain-fed. Unreliable rains and droughts affect their agricultural yields and livelihood. Faced with this unfavorable weather condition, most farmers turn to traditional dance for help. However, the expected help never came. Pale zamani ratiba yangu ilikuwa sana masika. Mvua ikishakatika hakuna la kufanya, tunaanza kucheza ngoma. Tulikuwa na maisha ya kizamani sana. Kama tunavyokumbuka. Yaani ilikuwa wewe ikija masika ndio unajua kwamba imekuja kazi. Yanakuwa mambo ya ngoma. Sisi ilikuwa ngoma. Basi tunakuwa tunacheza ngoma, tulikuwa tujui kama tunapata hasara. The poor farming method led to poor harvest. With very limited market information, smallholder farmers were often exploited by the middlemen in the market. The profit they generated was hardly enough to feed their families and send their children to school. Mwanzo nilikuwa nalima kiasi cha eka kama 6. Mavuno yake yalikuwa yako chini sana. Mfano kama karanga nilianza kupata kama 3-4. Mahindi ni gunia zimezidi sana gunia 5. Na vivyo uuzaji wenyewe ulikuwa yani unauza bila mpangilio. Napata hasara sana kwa sababu nauza kwa bei ambayo haileti faida. Hali ya maisha pamoja na familia yangu hapo mwanzoni ilikuwa ni shida sana. Sasa kipato kilikuwa kiko chini sana. Kiasi kwamba hata kumudu kuwapeleka shule, mahitaji mavazi na matibabu ilikuwa napata shida sana kwa sababu kipato kilikuwa kiko chini zaidi. Recognizing that the market imbalance limits the capacity of smallholder farming, in 2012, with the grant support from World Vision Australia, World Vision Tanzania has launched the Local Value Chain Development Project under the framework of Securing Africa's Future Initiative. The project focuses on 4 major components: diversifying agricultural products and income activities, establishing producer groups, building market linkages, and improving agricultural productivity. Component 1. Diversifying agricultural products. The project has selected and prioritized agricultural products that have high market value, such as groundnut, honey, and sunflower, to increase income of smallholder farmers. Mimi niko kwenye kikundi cha mkeni ambacho tunazalisha mbegu na tunasindika mazao mbalimbali. Mazao tunayosindika ni karanga, tunayozalisha ni karanga na njugu. Na vifaa tunavyosindika kama bidhaa, tuna asali, tunaipaki asali mbichi, siagi ya karanga, alafu tunaunga wa lishe, tuna jamu, tunasindika hata hivi viazi vitamu, tunavihifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye. 12 mwezi wa 7 nikali nimewezesha huyo ng'ombe kwa kukopeshwa kwa baadaye ili nije nilipe ng'ombe. Basi nilipokea huyo ng'ombe na kumfunga, baada ya kadhaa nikawa nimepata mafanikio, maziwa yakapatikana na watoto wanakunywa, mengine nauza kwa ajili ya kuongeza kipato ngazi ya kaya na kuwasomesha, kupatia matibabu. Component 2. Establishing producer groups. Community producer groups join local farmers together to collectively save their assets in a locked box under the guidance of trained community leaders. They also organize farmers to collectively buy agricultural inputs and sell their products in greater volume. Therefore, farmers are able to obtain better prices and increase their income. Mradi wa mnyororo wa thamani na masoko kupitia Simbo EDP ulikuja, tukashirikiana nao, wakatuunganisha kwanza, tukaunda vikundi kuanzia watu 15 hadi 30. Sasa baada ya kuwa tumeunda vikundi, tukaanza kupewa mafunzo. Kwanza tulipewa mafunzo jinsi ya kulima, tukapewa maelekezo, tukaunganishwa na mnyororo wa thamani na wasambazaji wa pembejeo za kilimo, wakatuunganisha na Suba Agro pale Mwanza. Pia tumeunganishwa na wafanyabiashara wa mazao ya kibiashara yakiwemo mpunga, karanga, njugu, choroko, kunde, mtama
na mazao mengine yote tumeunganishwa. Kwa hiyo tunajua bei ya masoko. Sasa hivi tuna vikundi biashara. Hatuuzi ovyo ovyo, yani tunauza kwa wanunuzi wa uhakika ambao wanatupa hela nyingi, tunauza kwa vikundi. Sasa hivi tumejiunga kwenye kikundi cha kuweka na kukopa ambacho tumeunda sisi wenyewe, tutakopeshana pesa. Ukienda kukopa pesa unapenda kununua mbegu ya pembejeo. Sasa hivi katika kikundi hicho kinawawezesha watu wengi sana. Watoto kuwapa wanapata pesa ya ada ya shule. Pia wanatuwezesha katika kilimo. Kama huna pesa unaenda kukopa kwenye kikundi unakwenda kununua mbegu. Ukinunua mbegu unakuja kumwaga shambani mwako, baadaye utarudisha hiyo pesa. Component 3: building the market linkages between producer groups and other relevant stakeholders such as input suppliers and wholesalers. The jointly selling and buying of producer group has increased the bargaining power of smallholder farmers and also generated great benefits for all the stakeholders along the value chain. Kwa jina naitwa John Songo, ni muuzaji wa pembejeo hapa katika wilaya ya Nzega mjini. Nimekuwa nikifanya kazi na Way Division katika mnyororo wa thamani. Kwa bahati nzuri nina elimu ya kilimo. Kwa hiyo kabla wakulima tujaanza kuwasambazia pembejeo, huwa ninachukua muda ambao unaanzia nusu saa mpaka saa moja kabla ya kuwauzia, ninawaelimisha kwanza. Ninawafundisha kanuni 10 za kilimo bora. Hao wa samani wamefanya vizuri sana kutuunganisha kuwauza pembejeo na hao wafanya biashara. Kwa mfano mwaka jana mimi nilipata mpunga dunia 60. Leo niliweza kuuza na hao wafanya biashara niliounganishwa na mnyororo wa samani, nikanunua tofali za zilizo chumwezi. Kwa hiyo na mwaka juzi hivyo hivyo ndio nijenga nyumba hiyo. Component 4: improving agricultural productivity. Through producer groups, farmers have access to farming seminars to learn about improved agricultural methods. With the help of the seminars, farmers are able to employ the skills to increase their agricultural productivity. Naitwa Shukuru Ali Mete. Mimi ni mtaalamu wa kilimo na mifugo wa kata ya Simbo. Mbali na kazi yangu ya mtaalamu wa kilimo na mifugo, wanajihusisha na uzaji wa pembejeo za kilimo na mifugo. Baada ya division kuingia, wakaweka kile kitengo cha uhakika wa chakula kwa ngazi ya kala, wakawa na support mafunzo ya kilimo bora na ufugaji bora kwa kutumia wanajamii wa eneo la mradi. Wananchi walihamasika sana, walifika wengi kupokea mafunzo. Ndani ya mafunzo sasa wakahamasika wananchi kwa kununua mbegu bora za mazao na pembejeo za mifugo. Shughuli nyingi sana nimeshuhudia nao, kwanza kwa utoaji wa mafunzo kwa wakulima na wafugaji, kuhamasisha vikundi kwenye mikutano hala ya kuanzisha vikundi mbalimbali katika eneo la mradi. Kupitia mnyororo wa thamani Way Division nilifundishwa mafunzo ya kilimo bora cha kisasa, na sasa hivi nimelima mahindi. Tuliweza kununua mbegu kwa kuunganishwa na mnyororo wa thamani. Nimepata mbegu hiyo bora aina ya Faru ambayo ilitoka Mwanza kwenye wauzaji wasambazaji wa pembejeo Al Super Agro, ambao nimelima mwaka jana. Sasa hivi matokeo nimeshayapata, nadhani na chakula cha kutosha cha kuweza kulisha familia yangu. Besides those important components, LVCD has also implemented strategic infrastructure projects to enhance resources available to farmers. Storehouse. Community storehouse have provided farmers a reliable and protected location to store harvest before transporting to markets. Mazao tunayahifadhi galani, tunagala pale Old Division, tunavuna mazao yetu, tunahifadhi kwa tunabaki na mazao kidogo hapa nyumbani kama chakula cha kawaida. Kupitia mnyororo wa thamani, Old Division imetuelimisha kuhusu kuhifadhi mazao vizuri na kuongeza thamani. Kwa mfano, unapovuna mazao kuyaweka packing ili yawe na ubora zaidi hata yanapofika kwa mnunuzi. Irrigation schemes. Through the construction of main irrigation canals and distribution channels,
farmers in semi-arid regions have been able to access reliable water for their crops. Lakini baada ya kuungana kwa pamoja na ili shirika la Odivision kupitia mnyororo wa thamani likiwa limetupa elimu ya uchimbaji wa mabwawa wanaita masilanga. Kwa hiyo tumepata hiyo elimu kwa ajili ya kuchimba mabwawa. Kwa hiyo tumejiwekea akiba pia maji tunavuna kupitia mabwawa. Tulipelekwa ziara, wametuelimisha, lakini baada ya kwa wametuelimisha wakatuchukua wajumbe hapa, tulitoka wajumbe watano, wakatuchukua akatupeleka Yata nchi ya Kenya. Tukaona kwa Bishop Masika jinsi kazi ambazo wanazifanya. Ni sehemu moja ya jangwa sana, lakini wana utajiri mkubwa sana kwa sababu wanavuna maji. Kwa hiyo tumeona sisi huku tukaja tukaona tuna fursa kubwa sana ya kuvuna maji. Kwa hivi sasa kuna masilanga ambayo tayari yamechimbwa kwa ajili ya kuvuna maji. This outcome has tremendously empowered economic sustainability of smallholder farmers and improved well-being of their children. Mpango yangu ya baadaye na malengo kwamba nijenge nyumba ya kudumu. Baadaye kama hali inaniruhusu, niweze kununua hata trekta la kulimia. Kwa kweli nimeshukuru sana Odivision kwa kufika hapa kwetu. Sababu ni mabadiliko makubwa sana imefanya, na ninaomba iendelee ieneze na kwingine kote ambako bado wapo gizani. Ninashukuru kwa kipindi cha mwaka jana 2000 msimu 2013 2014 nimeweza kufanya kazi nzuri sana ambayo hata mimi mwenyewe sikutarajia, kwani awali nilikuwa nikiuza tani moja na nusu mpaka mbili tu kwa msimu mmoja au kwa mwaka. Lakini kwa kipindi cha mwaka jana nimeweza kuuza kuanzia tani saba mpaka tisa, kitu ambacho ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwangu. Hiyo nimeiona ni hatua, lakini mipango nilionayo kwangu binafsi, ninahitaji huyu mtoto afikie ndoto yake. Asome mpaka anakotaka na afikie ndoto yake. Nilimuuliza ndoto yake unataka uwe nani, anasema yeye atakuwa ni nesi, sababu kule hospitali alikuwa anapembelezwa sana na manesi. Pia mimi ninahitaji kuwa na nyumba bora ya kudumu. Na pia hata katika hali ya kuhudumia jamii, baada ya kuwa nimepewa mafunzo ya kongamano la maono, liliingia sana moyoni mwangu, ikabidi nikaona kwamba kumbe mimi hata kama nina masila lakini bado ninakula peke yangu. Kwa hiyo nikawa nimepewa elimu ya kwamba jinsi ya kuhudumia hata watoto yatima. Kuna mtoto ambaye ninamhudumia hapa jirani, mnaweza mkaenda mkamuona, ambaye mtoto alizaliwa mama yake akafariki, amemwacha akiwa na mwezi mmoja. Mama yake akawa amefariki. Sasa mimi ndio nikawa nimejitolea kumhudumia, hadi sasa ninamhudumia. Nimemwekea bili ya Nigeria maziwa kila siku kwa ajili ya uji, na pia sukari, mafuta ya kupaka, sabuni za kufua. Ndio matumizi ambayo ninamhudumia madogo madogo. This is the story about the positive impact of value chain development. The story about the success of smallholder farmers. The story of uniting together to fight with poverty. And the story of unleashing the potential to make a difference. This is not only the story of several farmers. It is the story of hundreds of farmers. It will be the story of thousands and even more. We are striving for a better place for our children to grow up. We are dedicated to improve the well-being of future generations. We are committed to secure a promising future of this continent. And we are not alone.